Yeah. Baba yako. Yeah. Baba yako. Unanijibuje wewe? Nikujibuje. Yeah. Wewe mimi nikupa salamu ya nani ya kijijini kwetu unasema baba yangu? Salamu ya kijijini kwetu. Boya ni. Unaniita mimi boya mimi? Afu kwanza wewe Mburundi. Sema nne. Nini? Sema nne kama. Sisemi sasa. Sema nne. Basi wewe Mburundi. Unajifanya shabiki. Miti nikile, chinkile. Kume Mburundi, wewe toka. Wewe usiniambie mimi Mburundi. Mburundi. Usiniambie mimi Mburundi. Oh, kigoma nyumbani. Nyumbani wapi wewe Mburundi? Tutakurudi wewe Mburundi. Sema nne. Ine. No. Mburundi. Kuisha kazi. Unaniambia mimi Mburundi. Ndachomoa betu. Ndachomoa mbio. Unasemaje? Ndachomoa mbio. Wewe unaniambia za kushinda betu? Unaniambia za kushinda betu? Wewe acha mambo yako. Unakimbia? Unanikimbia mimi wewe? Unachomwambia kwangu? Ye baba we.